kasome Biblia vizuri. Katika Danieli sura ya 3, Nebukadneza alisimamisha sanamu akaiweka katika uwanda wa Dula. Alisema mtu yeyote asiyesujudia ile sanamu atatupwa katika tanuru ya moto. Naye ni nani Mungu yule atakayemwokoa na mkono wangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego, majina yao halisi Anania, Mishaeli na Azaria, wakakataa. Nebukadneza akawaita akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, niko makusudi hata hamtaki kusujudia sanamu iliyosimamisha? Basi sasa mkiwa tayari, mtakaposikia sauti ya panda na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sawa, bali msipofanya hivyo tatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwekaye moto. Alafu aliwauliza sentensi, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa na mkono wangu? Kiburi cha hali ya juu. Ndio Nebukadneza aliwaambia, ni nani Mungu yule atakayewaokoa na mkono wangu? Nenda kasome maandiko katika Danieli sura ya 3 mstari wa 17. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme wakamwambia, Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Sentensi inayofuata inasema, Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa, la kama si hivi sisi hatutasujudia. Nebukadneza akatoa amri watupwe katika ile tanuru iwekayo moto. Nasema wakatupwa. Ghafla Nebukadneza akashtuka, akasimama, akauliza manaibu na mawaziri na maamiri, hatukutupa watu watatu walio wamefungwa? Akamwambia ndio mfalme. Akasema, mbona mimi naona wako 4 tena wamefunguliwa, tena wanatembea katika moto, moto hauna dhara lolote. Alafu sentensi inayofuata inasema, na sura yake yule wa 4 ni mfano wa mwana wa miungu. Bishana na Nebukadneza hana hofu ya Mungu. Nebukadneza atapata hofu atakapomwona Mungu mwenyewe ameingia katikati ya moto. Na nisikilize vizuri, nakupa mambo haya. Kuna kesi zako, kamuuzie Mungu, mwambie Mungu, njoo nipiganie.